kumweka mtoto wako kwenye titi. Kunyonyesha ni jambo la asili na pia ni ujuzi unaoweza kuchukua muda na mazoezi kujifunza. Siri ya mafanikio katika kunyonyesha ni kumweka vizuri. Kama mtoto wako amewekwa vizuri kwenye titi lako, atapata maziwa zaidi na kunyonyesha kutakuwa vizuri zaidi. Video hii itaonyesha jinsi ya kumshika vizuri mtoto wako na jinsi ya kutambua kama anafikia titi vyema. Ipo dhana potofu kuwa mtoto anapata maziwa kwa kunyonya tu chuchu kama mrija. Kama mtoto wako anafikia tu chuchu yako, atapata maziwa kidogo sana. Lakini anapochukua zaidi titi lako kinywani mwake, maziwa yako yatakuja kirahisi zaidi. Jinsi unavyomweka mtoto wako kwenye titi ni muhimu kwa uwezo wake wa kula kwa ufanisi nawe kutoa maziwa ya kutosha kwa ufanisi. Ukitazama kinywani kwa mtoto wako utaona ni kwa nini. Wakati mtoto anapojaza titi kinywani, chuchu ikitazama paa ya kinywa, chuchu hiyo hufika sehemu nzuri ndani ya kinywa cha mtoto. Chuchu ikiwemo ndani kabisa kinywani mwake, huweza kunyonya kwa ufanisi zaidi na kuchochea maziwa kutoka. Kuwekwa vizuri ndio siri ya mafanikio katika unyonyeshaji. Tofauti akifikia titi kidogo, chuchu huelekea katika kinywa cha mtoto ambacho hakijafunguka kabisa. Chuchu hutua chini ya paa gumu la kinywa. Mtoto anaponyonya, chuchu hufinywa. Hali hii huumiza, huenda ikajeruhi chuchu. Mtoto pia hushindwa kunyonya kwa ufanisi na hivyo hawezi kupata maziwa mengi. Hatua gani unaweza kuchukua ili kumsaidia mwanao kufikia titi vizuri? Kwanza, mnyonyeshe ndani ya masaa machache baada ya kuzaliwa. Watoto wenye afya nzuri wana tabia za asili za kula zinazowasaidia kutafuta titi na kujiambatanisha. Akina mama wengi huona kuwa kuendeleza hii namna asili katika siku na wiki za awali huwarahisishia watoto wao kufikia titi vizuri. Kinachofuata, anza na mtoto mtulivu. Mnyonyeshe kila anapoanza kuonyesha dalili za njaa. Tambua dalili zake za kula: kutembeza midomo yake, kusogeza mkono wake kinywani na kugeuza kichwa upande hadi upande. Sasa ni wakati wa kumnyonyesha mwanao kabla hajaanza kulia. Halafu mshike mwanao kwa njia inayomfanya ajisikie salama na inamsaidia kunyonya kirahisi. Msogeze mwanao kwako, mkumbatie kwa karibu, akikuangalia na kukugusa. Shingo la mwanao liwe sambamba na sikio lake, bega na nyonga. Hii itamrahisishia mtoto kumeza. Akina mama wengi hukosea kujaribu kusukumiza chuchu zao kinywani mwa mtoto au kumweka mtoto kwenye titi wakati mdomo haujafunguka vizuri. Hii sio sahihi, sababu chuchu hiyo itaishia tu ndani ikiwa imebanwa kwenye paa gumu la kinywa ambayo inaumiza na hairuhusu mtoto kula vizuri. Badala yake, taratibu gusisha chuchu yako na mdomo wa juu wa mwanao. Hii itamfanya afungue mdomo wake. Uwe mtulivu, msubiri afungue kabisa mdomo wake kama anapiga mwayo. Halafu, haraka msogeze kwako ili ajaze titi kinywani mwake.
kumvutia kwako mwanao, taratibu kutokea nyuma ya mabega yake akiwa ananyonya, inaweza kufanya titi liingie vizuri kinywani. Katika mfano huu wa pili, pua ya mtoto hutazamana na chuchu. Hufungua kinywa chake kabisa, mdomo wake wa chini ubaki kwenye isola, na chuchu huelekeza sehemu ya juu ya kinywa. Mtoto huongoza kwa kidevu chake. Mkono wa mama nyuma ya mabega ya mtoto unamuongoza moja kwa moja hadi kwenye ziwa. Anafikia titi vyema na kunywa vizuri. Zifuatazo ni pointi zingine chache. Ukishika titi lako, hakikisha vidole vyako viko mbali na chuchu, ili mwanao apate nafasi ya kulifikia titi vizuri. Hapa, vidole vya mama vimekaribia mno chuchu. Vitamzuia mtoto kujaza titi kinywani. Kama akina mama wengi, unaweza kuwa na wasiwasi, mtoto wako hawezi kupumua kirahisi anapokula, kumsogeza kwako zaidi, kutaondoa pua yake toka kwenye titi lako. Utajuaje kama mwanao anafikia titi vyema? Kwanza muangalie mwanao wakati ananyonya. Kinywa chake lazima kiwe wazi, badala ya karibu kufungwa. Kidevu chake lazima kikandamize titi, sio kuwa mbali na titi. Sehemu zaidi ya isola lazima ionekane juu ya kinywa cha mtoto. Mdomo wake wa chini lazima ubetuke nje kama samaki, usibetuke ndani. Mtoto aliyefikia titi vyema, mdomo wa chini mara nyingi hufichwa na titi. Mashavu ya mtoto wako yanapaswa kuwa mvilingo, sio yaliyobonyea. Pia, kama mtoto anaachiachia titi, huenda hajafikia titi vyema. Halafu, ona kama mwanao ananyonya vizuri kwa kuangalia mwendo wa taya yake. Kama ananyonya vizuri, taya lake litashuka pindi anapomeza. Mtoto asiyepata maziwa ya kutosha, atanyonya haraka haraka bila kupumzika. Mwishowe, kunyonyesha lazima kuwe rahisi, isipokuwa maumivu ya muda mfupi, siku chache za mwanzo. Hupaswi kujihisi kufinywa, kuvutwa, au kusuguliwa chuchu yako. Kama kunyonyesha kunaumiza, mtoto wako labda hajaweka kwenye titi vyema. Kama mtoto wako anafikia titi kidogo, taratibu mtoe kwenye titi kwa kumwekea kidole kisafi kwenye kona ya mdomo wake, kusimamisha unyonyaji. Sasa tazama umbo la chuchu yako. Kama chuchu ina ncha, ilikuwa inafinywa katikati ya ulimi wa mtoto na paa gumu la kinywa. Vinginevyo, chuchu yenye umbo ya mvilingo wa kawaida ilikuwa nyuma zaidi katikati mahali pazuri kinywani mwa mtoto. Kumweka mtoto wako vizuri kutakuwa rahisi na moja kwa moja, fuatia muda na mazoezi. Zifikapo wiki 4 hadi 6, udhibiti wa kinywa na shingo ya mwanao pia utamsaidia kufikia titi vizuri mwenyewe. Ni muhimu kurekebisha kufikia titi kidogo kwa sababu itapelekea maziwa machache kutengeneza na matiti yako. Akina mama wanapoona maziwa yao yamepungua, mara nyingi wanaanza kuwapa watoto wao chakula kingine. Mtoto anavoshiba chakula kingine, hataitaji sana kutoka kwenye titi. Anavopunguza kunyonya, kiasi cha maziwa ya mama kinapungua zaidi. Maziwa ya mama ndiye lishe bora kwa mtoto wako. Jifunze jinsi ya kuweka mtoto wako vyema. Hii itapelekea unyonyaji mzuri na maziwa mengi, na hakuna haja ya kumpa mtoto wako kitu kingine katika miezi 6 ya mwanzo wa maisha yake. Kumbuka, unyonyesha lazima kuwe rahisi. Mtoto wako anakula kutoka kwenye titi lako, sio chuchu yako.
kama mwanzo amewekwa kwenye titi vema, atafanya maziwa kuja kwa wingi.